Vamayo Rupundo, Rupundo Vamayo. Tabora yetu, mkoa wetu, umoja wetu, muungano wetu, Kilasilimani gani kuliko tulivyo navyo. Tabora, the Livingstone City, ni mji wa kihistoria ulioko magharibi mwa Tanzania, wenye takribani ya wakazi 230,000, wengi wao wakiwa vijana. Kipindi chetu cha leo kinakuletea baadhi ya kazi zinazofanywa na vijana wa mjini Tabora, pamoja na changamoto wanazokutana nazo katika harakati za kujikwamua kiuchumi. Naitwa Adamu Amini, almaarufu Adamu Mzuri, mkazi wa kata ya Tambukareli. Shughuli zangu kufanyia mtaa market ya Gongoni. Shughuli hizi zimeanza mwaka 1995. Kila kazi na changamoto zake, kuna faida na ugumu wake. Mafanikio niliyopata kwanza kujenga kajumba japo ni kidogo, lakini tayari mafanikio na hesabu. Nimeweza kununua pikipiki na bajaji kwa ajili ya biashara. Tunafanya kazi vijana kwa vijana, japo sio kwa ushirikiano, kila kijana anafanya kwa kutumia mtaji wake. Kiwanda kimeendelea kuwa msaada kwa taifa kwa sababu kinasaidia vijana wengi kuweza kutoa ajira, japo sio ajira rasmi. Kwa hiyo vijana baada ya kuzurura na kuja hapa anajifunza kazi. Sasa mtaji naye anaanza kazi zake hapa. Matengeneza kama unavyoona. Matengeneza na kuuza. Tunashuka kama soko limetanuka, tunauza au ya mkuu, panda, urama, saliva, kikuma, kongi, kuhinezo. Changamoto wana ni kama mikotuko kwamba nitao kuwe na kitu hiki. Kila mtu alama anayevunjua nyumba yake labda lente mangusho anajua pale kuna fundi mzima nitakuwa na sasa nimepelekwa. Kwa hiyo mtu kama yeye anakuwa na namba nyingi mtu anajua nyumba yake anakwenda polisi anakwenda kushtaki. Polisi wanakuja wanafanya mahojiano na nini baadaye. Wanafanya uchunguzi kuomba sio kweli. Basi ndio ndio sehemu ya maisha. Hakuna kazi ambayo haina changamoto. Nishazoea. Na kitu kingine labda upande wa masoko kwamba inapofika masika kidogo na dorola kwa sababu wakulima wengi hawana kujua za kilimo. Na wakati wa mavuno ndio sasa changamka sana. Mimi kwa jina naitwa Simon Peter. Mkazi wa hapa Tabora Manispaa. Naishi maeneo ya Isevya, ila nimetokea wilaya ya Kaliua. Kazi yangu mimi ni adawa basikeli. Mimi nimeanza mwaka jana mwezi wa 10. Kwa hiyo mpaka sasa nina mwaka mmoja. Kwa hii kwa kweli, yani niseme kama iko kati kwa kati. Kwa faida kidogo kama vile na hasara hii. Kwa sababu tunafanya kazi kama hivi, tunapata siku kwa siku hiyo 7-8. Lakini ukizingatia na matumizi yake kidogo yanakuwa yako juu. Kwa hiyo hata katika balance ile ya kusema kwamba labda unaweza ukameke, pesa kwa kweli inakuwa kidogo sana. Ah, kwa kweli kidogo namshukuru Mungu, mambo kidogo yanaenda vizuri. Hakuna njaa kama zamani. Ugumu wa kazi ni pale tu ambapo unaweza ukavumilia. Kuna siku zingine unaweza ukapigwa dolo muda mrefu sana. Unaweza ukakaa karibuni kutoka asubuhi mpaka saa 4 labda uende una buku tu. Kwa hiyo ndio inayosababisha kwamba na muda mwingine unaweza kukutia kwamba ukaona kama ugumu wake wa hii kazi. Siku biashara nzuri kwa kweli 12, 13, 10 unakuwa. Siku mbaya sana unaweza ukaishia 5,000 au 6,000. Usikose kutazama fursa mbalimbali za maendeleo na uwekezaji katika mkoa wa Tabora kwenye mfululizo wa vipindi vyetu. Hadi wakati mwingine, asante. Umoja wetu, muungano wetu, kila silimani gani kuliko tulivyo navyo.